waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Kwa jina naitwa Bernard James, ni mdau wa maendeleo, ni mwana habari, lakini mkurugenzi wa kampuni ya Cheza Kidansi Entertainment, pia mratibu wa tukio la kipekee kwa mara ya kwanza nchini Tanzania na ukanda wa Ziwa, linaitwa Couples Meet Singles 2023. Naomba tu niseme kwamba hivi karibuni hapa nchini Tanzania kumekuwepo na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wengi. Kwa hivi sasa tumekuwa tukisikia vijana wakijiua, tumekuwa tukisikia vijana wakiua wenzi wao walio kwenye mahusiano, tumekuwa tukisikia kushamiri kwa vitendo vya ushoga, usagaji, ulawiti pamoja na mapenzi ya jinsia moja. Sasa haya yote yamekuwepo toka zamani, lakini kwa hivi sasa yameongelewa sana kwa sababu ya utandawazi, lakini pia vyombo vya habari kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuripoti matukio haya. Sasa sisi kama wadau wa maendeleo tumekuja tukaona kwamba hili ni tatizo kubwa sana ambalo linarudisha nyuma mipango mizuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 600 pamoja na wadau mbalimbali na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na maendeleo ambayo ni endelevu zaidi. Na tukumbuke tu kwamba hivi karibuni katika baraza la Idi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alieleza kwamba tatizo hili la mmomonyoko wa maadili cha kwamba lina sababu mbalimbali, akasema kwamba ifike wakati serikali sinyoshewe kidole, isipokuwa jamii yenyewe pamoja na walezi na wazazi na vijana ndio kila mtu atimize wajibu wake. Sasa sisi kwa kuliona hilo, tukasema kwamba na sisi kama jamii ni lazima tujitokeze tuisaidie kwanza serikali na pia jamii, ili kuweza kujenga jamii ambayo ina ustawi mzuri zaidi kupambana na tatizo la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vema tuwakutanishe wadau watatu katika usai wa jamii, na katika familia, katika ndoa na katika malezi. Hapa tumewaleta kwanza watu walio kwenye ndoa, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni wachumba ambao wanajiandaa kuwa wanafamilia, lakini kundi la tatu ni la wale ambao hawapo kwenye mahusiano, ambao wanajitafuta kuingia kwenye uchumba na hatimaye kuja kuingia kwenye ndoa na kwenye familia. Sasa hawa watu wakutane kwa pamoja, wajadili kwa kina, kwa sababu kati ya makundi yote kundi moja likikosea tu limesababisha tatizo la mmomonyoko wa maadili haya ambayo yanakithiri kwenye jamii kwa hivi sasa. Mathalan, mtu asipofanya uchaguzi mzuri wa mtu wa kuingia naye kwenye mahusiano na kuingia naye kwenye uchumba, mwisho wa siku akiingia kwenye ndoa au kwenye familia, watasababisha matatizo makubwa ambayo yanatokana migogoro hapa na pale, na mwisho wa siku watafika huko mbele watashindwana, na mwisho wa siku haya mambo ambayo tunaongelea katika jamii yatakithiri. Sasa tukasema kwamba ni lazima tuwakutanishe wote wajadili kwa kina. Kwa mfano kati hao walio kwenye ndoa wajadiliane na watu ambao kwenye uchumba, na wajadiliane pia na watu ambao kwenye mahusiano, ni namna gani ya kukabiliana na changamoto kadha wa kadha zilizokuwa kwenye mahusiano. Kuna baadhi ya mambo ambayo tukiyazingatia vizuri, tukasimamia vizuri, yatatupeleka kwenye kujenga familia nzuri na ambayo italeta ustawi mzuri katika jamii. Kuna utafiti mwingine ambao hivi karibuni ulifanywa na gazeti moja hapa nchini Tanzania, na ukurasa wa mbele katika gazeti hilo ni gazeti la tarehe 25 la mwezi Julai mwaka 2023. Labda nitaje tu, hili ni gazeti la Nipashe. Ukiangalia ukurasa wa mbele walikuja na utafiti mahususi. Ule utafiti ulionyesha kwamba kwenye kila saa moja, kwa maana kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili za asubuhi, ndoa 13 zina shida. Yaani kuna migogoro 13 katika ndoa na katika familia. Lakini ukiangalia zaidi katika gazeti hilo wameandika kwamba takribani zaidi ya 53% ya vijana walio na sifa na vigezo vya kuoa au kuolewa hawajaingia katika ndoa. Sasa hayo yote ukiangalia kwa kina yanatokana na haya ambayo tunasema. Kwa hiyo tulichokuja ukiona ni kwamba kama watu watachaguana vizuri mwanzoni, wataingia vizuri kwenye uchumba, wakaingia vizuri kwenye ndoa na wakashirikishana katika mambo ya kimsingi katika malezi, mwisho wa siku haya matatizo ya mmomonyoko wa maadili hayatakuwepo. Tukio letu litakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, litafanyika hapa Villa Park Social Hall, na tunakaribisha watu wote walio kwenye ndoa, walio kwenye mahusiano, walio kwenye uchumba na ambao hawapo kwenye mahusiano. Siku hiyo kutakuwa na masomo matatu. Somo la kwanza ni la familia bora ni ipi. Somo la pili litakuwa linahusiana na mahusiano bora ni yapi. Somo la tatu litahusiana na sayansi ya mahusiano pamoja na malezi ambao ni bora. Ukiyaunganisha haya mambo yote kutoka kwa wasomi wabobezi katika maeneo hayo, tutaisaidia jamii na itakuwa jamii ambayo ni endelevu, na matatizo yaliyokithiri katika jamii, ushoga, ulawiti,
usagaji, ubakaji nimeshasema, lakini pia mambo sana la uvutaji bangi, shida mbalimbali ambazo zinawakabili vijana wengi kwa sasa hivi kwenye jamii yetu ya Kitanzania yatapungua kwa takriban 75%. Watakaotoa masomo siku hiyo, kuna mchungaji Dr. Jacob Mutash ambaye ni mbobezi katika mafunzo ya ndoa, atatoa somo siku hiyo. Mapili, kuna Padri Leon Simaziko ambaye ni mhadhiri wa chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti ambaye amebobea katika sayansi ya mahusiano pamoja na malezi bora, atatoa somo hilo. Na pia kuna dada yetu ambaye anaitwa Yasinta Mtakiao ambaye ni mbobezi katika mafunzo ya ndoa na mahusiano, atatoa naye pia somo kwa siku hiyo. Kwa hiyo pia kutakuwa na burudani mbalimbali, kutakuwa na burudani ya live band ambao ni surprise. Kwa hiyo tunaitambulisha kwa mara ya kwanza bendi hiyo itakao perform. Kuna wasanii mbalimbali ambao hamjaona katika majukwaa makubwa wakiperform. Kwa hiyo siku hiyo atakuepo katika jukwaa. Vile vile kutakuepo na VIP dina, chakula cha pamoja cha usiku, vinywaji vizuri na zawadi. Zawadi hizi zitakwenda kwa watu wengi. Lakini kama ndoa yako ina miaka 50, 30, 20, 10, 5, miezi miwili, mitatu, minne au hata majuma matatu au siku kadhaa, lile vazi uliolivaa siku ya harusi unalo mpaka leo, haujanenepa, bado uko vile vile, haujarefuka, bado upo vile, haujawa mfupi, bado upo vile vile, vazi lile linakutosha. Vaa suti yako, vaa shela lako, utakapoingia tu getini unapewa zawadi kubwa sana sana. Lakini kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, watavaa mavazi ya rangi mbili, gold and silver, I mean gold na nyeusi, black and silver, kumradi, nyeusi na gold. Na hayo mavazi watakao pendeza zaidi watapatiwa pia zawadi siku hiyo. Kwa hiyo nakaribisha sana tarehe 2 mwezi wa 9 Villa Park Resort. Tunashukuru sana wahisani wetu wakubwa ambao wamewezesha tukio hili. BJ Fashion, duka kubwa kabisa ambalo linavalisha na kupendezesha watu, lipo kufurahisha jijini Mwanza. Tunashukuru sana Mama Nyimbo Decorations ambao ni mabingwa wa mapambo na upambaji kanda ya ziwa. Tunashukuru sana Banjuka Sound ambao ni mabingwa wa muziki kanda ya ziwa. Vile vile tunashukuru mtandao wa Tigo ambao wenyewe pia umetuwezesha katika tukio la kihistoria, na pia watu ambao tumefanya nao kwa kazi kwa karibu zaidi. Hawa sio wengine bali ni Jembe Development ambao wenyewe pia wataeleza kwa kina kile ambacho wamekifanya. Kwa majina naitwa Raymond Cuthbert. Niko hapa kwa niaba ya Jembe FM kupitia Jembe Development ambao pia ni wadau katika maendeleo ya jamii. Kwa hiyo sisi tukiwa kama moja ya watu ambao tuna support maendeleo, na sisi wote tunavyojiona hapa ni matokeo ya malezi bora au malezi ambayo tulipatiwa ambayo yametufanya leo tumekuwa hivi ambavyo tupo. Kila mmoja anatoka kwenye background tofauti, kila mmoja anatokea kwenye familia ambayo malezi na makuzi ni tofauti na mwenzake. Lakini kwa nini tumeweza kujumuika hapa kwa pamoja na kila mtu akampa mwenzake nafasi? Ni kwa sababu ya malezi bora. Kwa hiyo yale matokeo ya kile ambacho tulipewa huko nyuma tulichofanya mpaka sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo kwa kutambua mchango huu wa malezi na kutambua mchango wa wazazi kwenye malezi ya mtoto, na sisi tukaona tunapaswa kusupport maendeleo katika jamii ambayo maendeleo pia yanaanza kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo sisi tuliona hili swala kama ni jambo ambalo ni muhimu kulingana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi sasa. Kwa hiyo tukaahidi kushirikiana na ndugu yetu hapa Bwana Bernard, na tutakuwa pamoja na itakuwa ni muendelezo. Hapa ni mwanzo, lakini nafikiri tutaendelea kufanya kwa ukubwa kwa sababu bado jamii inatuhitaji watu wote. Nyie wana habari, lakini pia kila mmoja ana nafasi kwenye kufanya kitu ambacho ni sahihi ili kesho tuje kuwa na kizazi ambacho kitakuwa na manufaa, na huu mmomonyoko ambao tunauona sasa hivi wa maadili unaweza kupungua na hatimaye tukaja kuwa na jamii ambayo imestaarabika kabisa na maisha yakawa yanaenda kama ambavyo sisi tunatamani yaende, au watakaokuja tunawekea misingi yatakapokuja. Kwa hiyo tunafurahi kuwa sehemu ya tukio hili. Mimi naitwa Magdalena Liza, ni mdau wa mambo ya kijamii na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Sisi kama BJ Fashion tumependa kusupport event hii kwa sababu kikubwa kinaelezea na kuongelea maadili ya jamii kwa ujumla. Kikubwa nitakachokisema, mimi napenda kutoa wito kwa mataasisi, mashirika, makampuni yaweze kusupporti events kama hizi ambazo zinaenda kuisaidia jamii kwenye upande wa maadili. Kama tunavyojua, ndoa ya leo ndio jamii ya kesho, kwa sababu ndoa inatengeneza watoto,
inatengeneza vijana ambao ni taifa la kesho. Kwa hiyo event kama hizi zikipata support kubwa na zikiwezeshwa, nadhani tutakuwa tunawezesha taifa la kesho. Kwa mimi napenda kutoa wito wangu mkubwa kwa mashirika, makampuni na wadau mbalimbali waweze kusupport event hii na event nyingine zote ambazo zina support mambo ya kijamii. Mimi naitwa Mama Nyimbo Decoration. Napatikana Mwanza, Tanzania. Ninashughulika na shughuli nzima ya upangaji wa kumbi za harusi na hafla mbalimbali. Lakini pia nina vifaa vya kukodisha viti, meza, tenti na kadhalika. Shughuli nzima upambaji. Nipo hapa kwa ajili ya kusapoti kitu kizuri ambacho wamekiandaa na kupendezesha holi letu. Natamani siku hiyo tuje kweli tumependeza, kama Mr. Ben alivyoelezea, vazi lako la harusi kama bado linakutosha, siku hiyo usiliache. La kwangu hata sijui kwa watu wake nimeshanenepa sana. Na utapata zawadi. Na niko kwa ajili pia ya kusupport mambo ya ukatili. Sio mzuri. Na tutajifunza vitu vingi ambavyo vinatokea katika familia zetu majumbani. Na tujue ni kwa nini vitu hivyo vinatokea. Basi kuna njia za kuzuia hayo mambo yasionekane tena. Na ikiwezekana tutokomeze kabisa. Tunaishi na jamii, tunaishi na familia, tunaishi na ndugu na marafiki, lakini wakati mwingine watupelekea kuharibu hata familia zetu, na tunaingia kwenye katika kilio, kwa sababu kuna mambo ya usagaji kama alivyoelezea, mambo ya ukatili. Unaweza kumwamini mtu kaishi naye nyumbani, lakini akakuharibia watoto, lakini lengo lako lilikuwa ni jema kabisa, kuishi na yule mtu na ili naye aendelee, lakini akakuharibia watoto wako. Basi tufanyeje kuepukana na vitu vyote hivyo? Karibuni sana siku ya tarehe 2 bila pati. Yale maneno uliyosikia sio ya kweli. Ni mipango ya watu kunitenganisha na wewe. Watu wenye fitina hawapendi kuona tunacheka. Wamefanya kila namna uondoke kwangu. Rosalie, Rosalie, rudi nyumbani. Rosalie, Rosalie, rudi nyumbani Rosalie. Asante. Naitwa Mr. Lee Ezemode. Mimi pia nitakuwepo katika tukio lile, na nawakaribisha sana wale wote watakaofikiwa na tangazo hili. Hebu njoo. Wala usione pesa yako ni thamani sana, lakini maisha yako ni thamani kubwa zaidi. Unaona? Wanasema hakuna kitu kinachotokea bila kuandaliwa. Kila kitu kinachoonekana hapa kimeandaliwa. Hata unaona mabaya, kuna watu wameyaandaa, lakini sasa kuna namna tunaweza tukatumia sisi kuyaondoa yale mabaya. Kuna nguvu ambayo inatakiwa tumie. Kwa mfano Mama Nyimbo amesema yuko tayari kusupport kwa ajili ya kukemea yale mabaya yanayoendelea. Sisi kama jamii tusiposimama kupambana na mambo haya kuyapinga, hayatarudi nyuma, yataendelea kusonga mbele na yatatuzidi. Kwa hiyo itaonekana watu wote, Tanzania yote ndio ncha ya mambo hayo. So kila mmoja aonyeshe kuyachukia mambo yale na kuhusika katika tukio letu, aje aone. Pia mimi nitakuwepo pale na nyimbo zangu nzuri ambazo tutaje kufurahia pale. Karibuni sana. Tunakaribisha sana wote. Mtu mmoja atachangia shilingi 70,000, lakini watu wawili kama utakuja na mkeo, kama utakuja na mmeo, kama utakuja na mchumba wako, kama utahitaji na rafiki, utakuja na rafiki yako tu. Kwa hiyo nitatoa shilingi 100,000. Tiketi zinapatikana studio za Jembe, ofisi za Jembe, zinapatikana Flaisha. Uwanja wa Flaisha pembeni kidogo, lakini vile vile zinapatikana katika duka la BJ Fashion, zinapatikana Flaisha Kirumba. Vile vile unaweza ukatupigia simu mawasiliano yetu ambayo yapo katika tiketi zetu, au unaweza ukapiga kupitia namba 0763 749286, au 0759097744, au wengine 0718170300. Tunakaribisha sana tarehe 2 mwezi wa 9, ukumbi bora wa kimataifa, kanda ya Ziwa, Villa Park Social Hall.